Ni moja kwa moja kutoka uga huu wa Kamkunji, eneo la Kibra, ambapo Raila Odinga ameweza kupokelewa vilivyo na wafuasi wake baada ya kuahidi kwamba angefanya mkutano wake wa tatu siku ya leo, siku ya Jumapili. Jinsi ambavyo unavyotazama, vijana wapo pale wengi, wengine wana tarumbeta, wanafurahi sana kweli kweli wakimwelekeza kinara wao ambaye ni Raila Odinga kwenda uga ule wa Kamkunji ili mtazamaji aweze kuwazungumzia. Mtazamaji, Raila Odinga leo yeye atakuwa anazungumzia masuala kadhaa ikiwemo ni reforming of the IEBC ambayo sasa hivi nadhani baada ya Wafula Chebukati kuondoka, Rais Ruto atarajiwa kuwateua makamishina wapya na mwenyekiti mpya. Kwa hivyo Raila Odinga atazungumzia swala hilo. Vile vile swala lingine ambalo kinara huyo wa Azimio moja atazungumzia ni kuhusiana na matakwa ya Wakenya ambao wanaendelea kupitia machungu mengi tena zaidi. Nitakuwa narejea taarifa zingine, usikwende.